Ah, beba rahisha twende. Nini unakaa huko ndani ukifanya? Si utokelezee. Lakini hata si kufika shimbani. Mbona? Wewe ni mwenye nimechapa. Sasa unasema je twende? Wewe umerembeka baby. Wewe fanya hivi. Wewe nenda tu. Nenda ukaletee machungwa. Mhm. Alafu pia usahau asali. Unataka machungwa na asali? Asali. Na nini ingine? Pia ukipata maziwa ya mbuzi. Kama ya jana ilikuwa tamu. Lakini ya jana ilikuwa yangamia. Yangamia, so nikuongeza hela ngapi? Ah, hizi kwa nazo zimetosha. Sawa. Na usichelewe tu. Mimi nataka ni nawe nawe. Nitarudi haraka. Angalau nipige deki. Sawa. Bye. Na usikawe, unajua nimekumisi sana. Sawa. Si ndio? Haya. Kama nikuzindikize kidogo. Aenda tu nenda. Na hii hoteli iko juu. Unaona chakula jao ni mzuri. Iko tamu sana. Eh, mimi nimependa hii place by the way. Eh, mimi napenda vitu vyenye vimetulia. I promise you, I want to take you out. Nakumbuka. Unakumbuka vizuri sana. Nakumbuka. So you should not worry about that. Nimejipanga vizuri sana. Nina enjoy. Yeah, ukiniangalia mimi unaangalia pesa. I'm surrounded with money. Unasikia? Sawa. Eh? Na kwa nini? Unajua ni naonanga bro anatutesea sana. Na ni bro? Eh, ni hata hiyo rasta nataka kuipadrisha. Itakuwa rasta berry. Yeah. Nataka ikuwe rasta berry. Wow. Yes. I can't wait. Ah, hey. Sasa wewe unipange vizuri. Tuchape pole pole chini ya maji. Utashangaa wewe pia. Sawa. Kuna tunapokuwa ndako nifanyie. Sijui kwa unaweza nifanyia. But nitakwambia after nimemaliza finish. Don't worry. Sawa. You are free to produce. I need such a problems. Kwa? I like solving problems. Sawa, nitakwambia au sijali. Yes. Nitamu. Nitamu. Napenda hiyo hoteli. Unajua mimi nakujanga hapa sana. Hata sabi si unaona iko sawa. Sasa nikuulize. Unataka nikufanyie nini? Kwanza? Unaona ile gari yenyewe nilikuwa nimekuonyesha last time. Unaikumbuka? Ile Benz. Sasa nataka hiyo. Hiyo ndio nakupatia wasiwasi. Sina nataka kama ikuwe kama birthday present. Unajua birthday yangu karibu. Yeah, so when birthday yangu it's around the corner. Hii ndio soko. Hii ndio soko, si ndio? Na bei huyu ni nani? Tini bei tangu ameniambia nikuje ni baye lunch. Kubayaje lunch na ulikuwa unaendea kwa soko? Hii ndio soko. Sasa si nimemakula lunch ndo nipitie soko. Na huyu ni nani? Nimepita naye kwa barabara kaniambia ni baye lunch singekata. Ni bei yangu. Wewe ni nani bro? Kama kama ni bei yangu. Beste yako si ndio? Beste yako? Eh? Ni beste yangu. Ni beste yako si ndio? Ni beste yangu. Mnakuja mnakula aje bro? Do you know who I am? What is the problem? Hii ni food yangu. Nimepatana naye akaniambia ni baye lunch singekataa. Na ina nani nie? Nzaka ya group. My friend. Do you know who I am? Wewe ni nani hebu niambie. Do you know? Hezemu, acha nikupigie. My friend. Acha nimpige. You know I can sue you. I can sue you. Jesemupe, mwicha burgeni. My friend, I can sue you. Wacha ni mchape, sutoke. Hakuna vita, hakuna vita bebe. No. Sungeni ajilie ni mpige. Madam, madam. Kwani kunibaya lunch ni mbaya? This is the kind of person. Okay, I'm so sorry. I'm so sorry for this. So let us meet. You just go and solve that problem, okay? So sorry,
aki ni habi nilikuwa nimemwambia nimekuja soko so kujipata in this nini bana lazima nilie aki I'm so sorry lakini ni kawaida so you just want to solve that problem. Next round we will change the venue. So sawa. Sawa. I understand. Thank you so much. Yeah. So bye. See you. Okay.